Rarama K Online. Professor J ni inspiration sana kwa wasanii wengi sana, sio tu Tanzania, nadhani kwamba Afrika Mashariki. Umwamba atakuwa na inspiration moja kubwa sana. Lakini kuna kipindi ambacho Professor J amekuwa kimya kwa takriban miezi kadhaa, kitu ambacho kidogo kiliwatia wasiwasi mashabiki zake. Na of course, kulikuwa na haja ya kuwa na wasiwasi kutokana kwamba Professor J alikuwa anaumwa. Na ilibidi kidogo apewe privacy yake. Hii ni kulingana na aina kwa mujibu wa familia yake ambayo ilikuwa inaamua kabisa kwamba Professor J apewe privacy ya kutosha ili waweze kumuguza kwa amani. Na baada ya hapo Professor J alikuja tena na kutangaza hali yake ya kiafya, kidogo ikatupa nguvu mashabiki zake. Na hakuna namna ambavyo Professor J alikuwa ameketa kafanya mahojiano kwa kina kabisa kueleza kuhusiana na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua. Lakini sasa kwa mara ya kwanza kupitia mahojiano ambayo alifanya na kituo fulani kule Tanzania, Professor J amefunguka kutuambia kuhusiana na sababu kubwa ambayo ilikuwa inafanya ama kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinamsumbua na nini ambacho kilifanya mpaka akakaa ndani kwa muda huo wote ama kwa kipindi chote. Baada Professor J ameweza kutuonya kabisa kwamba alikaa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi na izungumzia intensive care unit ICU kipenda kwa siku 127, 127 days. Na ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi pia hawako wanajua kuhusiana na Professor J. Nataka kidogo nikupe sehemu ya Professor J, tumsikilize. Hii hapa ni sauti yake Professor J. Ladies and gentlemen, tumsikilize, then I'll be back. Watu wanaumwa, ingawa magonjwa ni mawaidha kwa watu wanaposema, lakini kiukweli watu wanakufa sana, watu wanakufa sana. Na kwa mimi nilikaa ICU siku 127. Najua ICU mule mzee watu wali yao mbaya, yani kwa hiyo ni kuikuta ICU na survive siku 127 sio mchezo. Kwa hiyo nimeona mengi sana, nimeona mengi na nikaguswa kwamba kuna kitu cha kufanya, kuna kitu cha kujifunza na kuna kitu cha kupaza sauti nikiwa kama kioo cha jamii. Ndio nikaona nianzishe foundation na nianze na masuala ya figo moja kwa moja, kwa sababu nimeona ni very expensive na kwa Tanzania kawaida inamuia vigumu sana kuweza kumnani. Kwa ni lazima tusijaribu kuangalia jinsi ya kuwasaidia kuwapunguzia huo mzigo. Nadhani serikali nayo pia itaangalia kwa jinsi inavyoona, kwa sababu kila siku zinaonesha dalili kwamba magonjwa ya figo yanaongezeka sana. Na siku ilikuwa chini, ni ile wakati ambao sasa naona pumzi imekata, siwezi kupumua, na kama unavyonisikia sauti yangu, madaktari ikibidi wanitoboe koo ili waweze kufuta uchafu kutoka kupitia kwenye koo, kwa sababu mapafu yalikuwa yamejaa uchafu. Kwa hiyo hiyo yote ni mipango ya Mungu, kwamba niliwekewa mpira. Kwanza ulikuwa unavuta mpira kupitia mdomoni, na wakati huo napitumia mpira kula kwenye pua, na mpira mingine ya dialysis kwenye mwili. Kwa hiyo mwili mzima ulikuwa na wayawaya. Kwa hiyo madaktari wakasema, bwana, huyu jamaa chochote kile tunachotaka tukitoe ndani humu hatukipati, kwa hiyo lazima tumtoboe koo. Ndugu zangu wakagoma, wakasema, bwana, huyu jamaa mtaji wake ni sauti kwenye siasa, kwenye mziki, lakini madaktari wakasema tutampoteza huyu. Na kweli ndugu wakaona hali inazidi kuzidi kuwa mbaya, yani hata ile mashine sikawa inapoteza nguvu ya kunisaidia. Ya kwa hiyo ilibidi nitoboe koo ili waweze kuvuta uchafu. Na kweli baada ya kutoboa koo, ndio maana napongeza madaktari wa Muhimbili. Naam, hiyo ni sauti ya Professor J. Na moja kati ya vitu ambavyo labda ulikuwa hujui ni kuhusiana na hali yake ya kiafya. Mwenye amefunguka na kusema kwamba ilibidi bana amemtoboa koo. Kutoboa koo ili mradi aweze kuondoa uchafu ambao ulikuwa kwenye sehemu yake ya mapafu. Kitu ambacho mwanzo familia yake ilipinga, lakini ilibidi wamekubali tu, sababu ilikuwa ndio njia pekee, maana madaktari walikuwa wamesema kwamba endapo wasipofanya hivi huenda watampoteza Professor J. Si ndio? Lakini moja kati ya kitu ambacho pia wengi walikuwa hatujui
ni kuhusiana gharama za matibabu ambazo Profesa Jali kuwa nazipitia. Sasa rapa huyu ambaye pia ni mwanasiasa kutoka kule Tanzania amefungwa kwa mara ya kwanza kuhusiana matibabu na gharama walizokuwa kizitumia kipindi melezo hospitali, ambapo anasemekana kwamba walitumia shilingi milioni 50 kuchomwa sindano 10 tu. Milioni 50 za kitanzania takriban 2.5 million Kenya shillings. 2.5 million Kenya shillings kupokea sindano 10 tu. 10 injections bana. Sasa ni baadhi ya vitu ambavyo Profesa Jami amefunguka baada ya kufanya mahojiano na kituo fulani kule Tanzania. Nimeona ni vizuri pia ni kusogezene yeye ambaye unanisikiliza na kunicheck right now, ujue nini ambacho kulikuwa kina happen kwenye maisha ya Profesa Jami.